RA inafanya kikao na maafisa kutoka serikalini ama kutoka serikali ya kaunti kujadili mbinu za kuboresha mapato ya kaunti badala ya kutegemea mgao kutoka kwa hazina ya kitaifa. Mwaka jana serikali ya kaunti ni miongoni mwa kaunti ambazo hazikuafikia malengo yao ya bilioni 1.8 na badala yake kupata bilioni 1.3. Tupate taarifa hii kutoka kaunti ya Kisumu kutoka kwa mwandishi wetu Violet Auma. Asante sana mwenzangu Nsare. Kama ulivyosema, niko katika kaunti ya Kisumu, lakini kwa sasa ni maafisa wa tume ya ugavi wa rasilimali hapa nchini Kenya ambao wameweza kukongamana. Ni kongamano la siku mbili haswa ambapo wameweza kutana na maafisa kutoka serikali ya kaunti. Yote haya ni kujadili njia mwafaka ama njia za kuweza kuboresha jinsi wanaweza kupata rasilimali kama serikali ya kaunti badala ya kutegemea pesa ambazo zinatoka kwa serikali kuu. Kwao wanasema kwamba fedha hizi huenda serikali za kaunti zinaweza pata mgao ama wanaweza kupata rasilimali nyingi zaidi iwapo wataweza tu kuboresha sekta mbalimbali na vile vile kuweza kuboresha vyanzo vya kuweza kupata fedha hizo. Hapa katika mkutano huu wa leo imebainika kwamba serikali ya kaunti haijaweza kuafikia yale malengo ambayo walikuwa wamepanga mwaka jana na vile vile mwaka huu, huenda labda pengine wakakosa kuafikia malengo hasa mwaka huu, ikiwa ni kwamba serikali mwaka jana serikali ya kaunti walikuwa wamepania kupata shilingi bilioni 1.8, lakini hadi sasa waliweza kupata shilingi bilioni 1.3 mwaka uliopita, na mwaka huu kufikia sasa tukizungumzia miezi sita pekee vile vile hawajaweza kuafikia, na huenda hawataweza kuafikia ile idadi ya shilingi bilioni 2.2 ambayo wao walikuwa wanatarajia kuwa wataweza kupata pesa hizo. Lakini yule waziri ambaye ameweza kusimamia masuala ya fedha katika kaunti ya Kakamega ameweza kunukuu masuala kadhaa ambayo huenda yakawapelekea kukosa kufikia kiwango hicho ambacho walikuwa wanatarajia cha shilingi bilioni 2.2, na masuala aliyozungumzia ni kuwepo na mbolea ambayo ilikuwa mbolea gushi ambayo kwa sasa wanasema kwamba imeweza kugharimu serikali ya kaunti shilingi bilioni 10 milioni 17 kunradhi, na vile vile ameweza kuzungumzia fedha ambazo zinatolewa ule ushuru ambao unatolewa na viwanda vya sukari. Wameweza pia kupoteza kwa sababu kwa muda wa miezi kadhaa serikali ilikuwa imefunga viwanda kwa kusemekana kwamba hawana malighafi ya kutosha, na hivyo basi wao wameweza kusema kama kaunti wameweza kupoteza takriban shilingi milioni 30, na vile vile tu wakati kumekuwa vile vile na mgomo wa madaktari wameweza kupoteza milioni 100. Ni masuala ambayo wanasema kwamba huenda yameweza kuchangia wao hawakuweza kupata pesa ambazo walikuwa wanatarajia mwaka huu. Lakini kuwepo kwa mkutano huu tume ya mapato hapa nchini Kenya, labda pengine itaweza tu kuwafaa zaidi mkutano huu kono washikadau wengine wakiwemo na World Bank, vile vile itaweza tu kuwasaidia kuboresha vianzo vya rasilimali ambazo tutakuwa napata kutoka kwa serikali ya county na vile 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 ambazo ziko haswa kuweza kuziba mianya ambayo iliyopo kwa sasa. Ni swala ambalo tutazidi tu kulitupia jicho hapa. Kama nilivyosema kwamba ni kongamano ambalo linachukua la siku mbili, na yale yote ambayo yataweza kutoka hapa basi sisi tutaweza tu kuwaelezea watazamaji wetu wa TV47 yale yote atakayojiri katika mkutano. Narudisha kwako studioni Onsare. Naam. Shukran sana Violet Auma ukitujia mubashara kutoka gatuzi la Kisumu ukizungumzia masuala ya ugavi wa mapato kwa kaunti na ni vipi kaunti zinafaa kujishughulisha katika kutafuta njia zingine za mapato zaidi bila kutegemea serikali ya kitaifa. Tuangazie taarifa nyingine, wakimbizi wa ndani kwa ndani.